إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. أيها المؤمنون، بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى نكم تكي رحمة أمانك بزي تاكي ونمتم محمد صلى الله عليه وسلم تجيبان بنا صفة تقوى نمته ونتقوى وكفوات ما أمريش الله نككوي بكانا نمكتزوياك نككم شكورك ونعم زاكي. Anayekuwa na takwa ameahidiwa mafanikio hapa duniani na pia kesho akhira. Ayuhal mu'min, katika mambo ambayo mslamu huwa na hamu nayo ni kufanya amali nzuri ambayo atakuwa ni mwenye kulipwa na Allah siku ya kiyama na kupata thawabu. Lakin kuna baadhi ya matendo ama vitendo utakapofanya ama utakapoyafanya itakuwa sababu ya wewe kukosa thawabu siku ya kiyama. Utakutana na Allah Jalla Jalalu siku ya kiyama na hauna thawabu. Ulikuwa ukiswali, ulikuwa ukifunga, ulikuwa ukienda hajj, ulikuwa mwema kwa wazazi wako, ulifanya silatul rahim, ulikuwa ni mwenye kusoma dini na kufundisha watu, ulikuwa ukitoa sadaka, ulienda jihad fi sabilillah. Lakin kuna baadhi ya vitendo ukiyafanya utakutana na Allah na hauna hata thawabu. Ndipo yapendekezwa uyajue amali gani ambayo itakayokupelekea wewe kukosa thawabu siku ya kiyama, ili ukikutana na Allah subhanahu wa ta'ala amali zako zimehifadhika. Ayuhal mu'minun, na wema waliotangulia walikuwa na wasiwasi, je, amali zangu zimekubalika? Na ikiwa imekubalika, je, kuna mambo nimeyafanya ambayo yatakayoharibu? Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha alipokuwa ni mwenye kusoma Qur'an akawa ni mwenye kushangazwa na aya katika suratul Mu'minin, au Allah subhanahu wa ta'ala asema, innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun wal ladhina hum bi ayati rabbihim yu'minun wal ladhina hum bi rabbihim la yushrikun والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. الله سبحانه وتعالى زمزد يوميني أمباو ونموقوب الله سبحانه وتعالى نواناميني آيزاك نوانقوا سيو نيكم شركيش الله لكن هفو هفو ونقوا نيو نيكم قوبا ككتاننا الله سيكو يقياما قلوبهم وجلة ميواؤنا وسواسي. أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها سيما سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن هذه الآية والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة، قالت عائشة أهم الذين يشربون الخمر ويسرقون؟ أكوليزا هاو أمباو ونوغوبا نكناناني، جيني ولي أمباو وليكون يوبومبي نوالي أمباو وليكوا نوانيكويبا وليبقوا حبا دنياني. قال صلى الله عليه وسلم لا يا بنت الصديق سيبوا لبفهموا آية أنا أقصدية من يزمك سيهاو، لكن ولكنهم الذين يصومون
ويسلون ويتصدقون وهم يخافون الا تقبل منهم. Ni wale ambao wanamuogopa Mwenyezi Mungu na kusudiwa katika aya hii, roho yao uko na wahaka na wasiwasi, ni wale ambao siku ya kiyama wanakuwa ni wenye kuswali na kufunga na kutoa sadaka, lakini wako na hofu hii amal Allah amekubali ama hajakubali. Hii ndio sifa ya waumini. Wanapokuwa ni wenye kufanya amali ya khairi, their biggest worry is, will Allah reward me for this? Wasiwasi wao mkubwa, je, Allah atanilipa kwa hili? Ama mimi nitaenda siku ya kiyama wala shay? Ayuha al-ahibba, hao ni watu ambao wanaofunga na kuswali na kufanya khairi. Kuna baadhi ya amali ukifanya utakuwa ni mwenye kukosa thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kwanza ambayo nitakayotajia ni mtu ambaye alikuwa Muislamu hapa duniani, kisha akafika mahali akasema, mimi Uislamu haunifai, sitaki tena Uislamu, mimi nimetoka katika dini, ima nitakuwa ni Mkristo ama nitakuwa ni Myahudi. Almuhim, murtad, someone who has apostated Islam. Apostasy, ridda, mtu kutoka katika dini. Mtu kama huyo amali zake zote zimeenda ikiwa atakuwa ni mwenye kufa katika hali hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala asema, وَمَنْ يَرْتَدَّ مِنْكُمْ عَنْ دِينِهِ فَيَمُتْ وَهُوَ كَافِرٌ فَأُولَٰئِكَ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ وَأُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. Mtu yeyote ambaye atakayetoka katika dini ya Kiislamu na alikuwa akifanya amali za khairi katika Uislamu kisha akaamua kuacha Uislamu, basi mtu kama huyo Allah subhanahu wa ta'ala asema, fayamut wa huwa kafir, shart, ametoka katika dini kisha akafa katika hali hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala asema, faulaika habitat a'maluhum, hao amali yao yote imeenda, they have nothing in front of Allah subhanahu wa ta'ala. Katika amali nyingine ambayo hupelekea mtu kukosa thawabu siku ya kiyama ni an-nifaq. Na an-nifaq inakusudiwa nifaq al-i'tiqadi, laysa nifaq al-amali. Inakusudiwa nifaq ni aina mbili. Kuna nifaq ya amal yanayofanywa na viungo vako, ulimi wako ukizungumza unazungumza uongo, hii ni nifaq amali. Na kuna nifaq al-i'tiqadi ambayo iko ndani ya moyo wako, unaonesha Uislamu lakini ndani ya moyo wako wewe wajua kwamba wewe si Muislamu, wafanya hivyo kuwahadaa na kuwadanganya Waislamu. Hii ndio nifaq inayokusudiwa. Allah subhanahu wa ta'ala zungumza juu ya watu kama hawa ambao wako na nifaq, wanajenga msikiti wengine. Allah asema, wama kana lil mushrikina ya'muru masajid Allahi shahidina ala anfusihim bil kufr ulaika habitat a'maluhum wa fin narihum khalidun. Allah subhanahu wa ta'ala zungumza juu ya watu ambao walikuwa hawako katika dini, wako katika ushirikina, wakadhihirisha Uislamu, wakaanza kufanya amali ya khairi, wakaanza kujenga misikiti wengine. Allah subhanahu wa ta'ala sema, ulaika habitat a'malu, hawa amali yao imeenda, imebomolewa. Katika amali nyingine ambayo hupelekea mtu akose thawabu siku ya kiyama, amali ya tatu ni mtu kutoamini kwamba kuna siku ya kiyama. Aswali, afunga, lakini anasema, I doubt if there is a day of judgment. Huu mtu kutoamini hata kama yafanya amali gani Allah hakubali. Allah subhanahu wa ta'ala asema, walladhina kadhabu bi ayatina wa liqa'i al-akhirah habitat a'maluhum hal yujzauna illa ma kanu ya'malun. Allah subhanahu wa ta'ala azungumza juu ya mtu ambaye anayefanya khairi lakini anasema, mimi si, I don't think kama kuna siku ya kiyama, I doubt, it's not even there, ni uongo, ni story. Allah subhanahu wa ta'ala asema, akifika siku ya kiyama mtu kama huyu hana thawabu mbele yangu. Katika amali ambayo inayopelekea mtu asikubaliwe amali hata moja ni mtu ambaye hata hakuingia katika Uislamu lakini amefanya khairi nyingi, amekuwa ni mwenye kusaidia watu, very kind person, very generous person, lakini maadhalik lam yu'min billah. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa man yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa huwa fi al-akhirati min al-khasirin. Anayekufuru imani, awe na amali kiasi gani, awe ni mwenye kusaidia watu, awe ni mwenye kufanya khairi kiasi gani, the moment he does not believe in Allah and he does not have iman, anything that he has done will be rendered null and void. Chochote alichofanya
itaonekana ni habaa mandhura. Ayuha lahiba, na katika amali ambayo nyingine yenye kukusababishia wewe kukosa thawabu, ashirku billah wal iyadhu billah. Leo wewe ukiwa ni Muislamu ukaenda kwa sahir akakwambia fanya hivi, chinja, fanya ushirikina, basi mtu kama huyu hana thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtu yeyote anayefanya shirk inakuwa sababu ya amali yake yote kutokubaliwa. Allah subhanahu wa ta'ala is warning his messenger Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam from doing shirk. Amba, never do shirk. And ikiwa tafanya shirk, these are the results. Yaqulu jalla fi ula, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakt la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Allah jalla fi ula mwambia mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, verily nimekushukishia wewe wahi, and hii ujumbe nakupatia wewe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sikuambii wewe peke yako. Walladhina min qablik, waliokuwa kabla yako, I told them the same thing. This message was given to Nuh, the same message was given to Musa, the same message was given to Ibrahim, the same message was given to Isa. Now I'm telling you the same thing. What is it? وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَإِنْ أَشْرَكْتَ. If you dare do shirk, لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ. You have nothing in front of me. Everything is gone. كِلَا كِتُمْ يَقُتَيْهَا. وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. نَوْ تَقُوَ كَتْكَ وَلِيُبَتَ خَسَارَةً. Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha ya kwamba ushirikina unamfanya mtu akose malipo mbele ya Allah. Miongoni mwa mambo ambayo itakufanya ukose thawabu mbele ya Allah ni kwamba wafanya a'mal ya khairi, lakini lam taqsud wajha Allah. Hukufanya kwa ajili ya Allah, umefanya ili watu wakuone, arriya. Allah subhanahu wa ta'ala azungumza juu ya watu ambao wanaswali, lakini swala zao ni kujionyesha. They are doing it because their parents are watching. If the parents are not there, they don't pray. Wengine wanatoa sadaka kwa sababu anakuwa ni mwenye kuonekana. Ikiwa haonekani, hawezi kutoa sadaka. The main reason anatoa sadaka is so that it can be seen. Allah subhanahu wa ta'ala zungumza juu hawa watu asema, fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'un alma'un. Ni watu ambao wakiswali wanaswali ili waonekane, lakini ikiwa hakuna mtu hawaswali. Wakiwa kisafiri peke yao hakuna mtu anawajua, hawaswali, lakini pindi wako mahali watu wanawajua, wanakuwa ni wenye kuswali, wal iyadhu billah. Na wengine ambao hutoa sadaqa, wakitoa sadaqa kwa sababu watu wanawaona, lakini ikiwa hakuna mtu anamuona hatoi sadaka, anazuia mali yake. Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ria'an nas wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir. Allah subhanahu wa ta'ala azumza na waumini awaambia, enyi mlioamini, msiharibu sadaka zenu na msibomoe amali zenu kwa kufanya mambo mawili. Jambo la kwanza, bilmanni, kumkumbusha, I did this for you, I did that for you. You did it for the sake of Allah. Why do you have to remind someone what you've done for them? Au laysa al-man wal adha naqwa udhi kalladhi yunfiqu malahu ria'a an-nas. He's giving out wealth so that people can see him. Allah subhanahu wa ta'ala will meet these people on the day of judgment. And when they stand in front of Allah, Ar-Rasul sallallahu alayhi wa sallam is telling us, قال صلى الله عليه وسلم إن أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر الرياء. يقول الله عز وجل إذا جزى الناس بأعمالهم اذهبوا إلى الذين كنتم تراؤون في الدنيا فانظر هل تجدون عندهم جزاء لا حول ولا قوة إلا بالله. سيكو قيامة هاو عمبو لكوه كسوالي واتوا وعوني وكتوا صدق واتوا وعوني. Ar-Rasul sallallahu alayhi wa sallam anatuambia hali yao wakikutana na Allah. Walifanya amali ya khairi ili watu waone. Ar-Rasul sallallahu alayhi wa sallam asema, inna akhwafa ma akhafu alaykum ash-shirku al-asghar ar-riya. Hasema Ar-Rasul, hakuna kitu mimi nawaogopea nyinyi kama shirk ndogo ambayo ni ar-riya. Mwafanya kwa ajili ya watu, si kwa ajili ya Allah.
Asema Rasul sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia wale ambao walikuwa wakifanya amali kwa ajili ya watu waone, si kwa ajili yake. Siku ya kiyama ukisimama mbele Allah, idha jaza nnasu bi a'malihim, Allah subhanahu wa ta'ala akiwapatia watu thawabu na malipo kwa amali yao, kisha Allah awaambia wale ambao walikuwa hawafanyi kwa ajili yake ili waonekane, idhhabu ila alladhina kuntum turauna fi dunya, nyinyi hamkufanya kwa ajili yangu, nendeni mkatafute thawabu kwa wale ambao mlikuwa mkifanya kwa ajili yao duniani. Fandhur hal tajiduna indahum jaza, nenda muangalie, je mtapata kitu kwao. Would they give, go you did it for them, go get your reward from them. Allah will tell them. Ayuha lahiba, katika mambo ambayo yanamfanya mtu amali zake zisikubalike na kumharibia amali yake na kukosa thawabu, ni mtu kujaji watu na kuhukumu kwamba huyu ni mtu ambaye ni wa motoni, ama huyu mtu hasamehewi na Allah, bali anafika daraja ya ta'alla ala Allah, yuapa wallahi Allah will not forgive you, wallahi you're going to jahannam, and yet this person is still living in dunya. What happens when you do that? What happens when you judge someone and you already say that this person is going to jahannam, and you say that this person, he has no reward, this person Allah will not forgive him? Who are you to tell Allah what to do? Just because you're fasting and praying? Al-Rasul sallallahu alayhi wa sallam talks of a scenario whereby a man came and saw his brother disobeying Allah. And he started advising him again and again and again, until he reached one point and he said, Wallahi la yaghfirullahu li fulan. Wallahi, Allah will not forgive you. Allah will not forgive you. Who are you to tell someone that? Beni nani kumwambia mtu hivyo? Allah subhanahu wa ta'ala akasema, man alladhi yata'alla alayya an la aghfira li fulan? Who is this who is saying that I'll not forgive my servant? Does he believe that he has reached a level whereby he can command me to do what to, who to forgive and not to forgive? Man alladhi yata'alla alayya an la aghfira li fulan fa inni ghafartu lah wa ahbattu 'amalah. Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia, wewe ambao wasema siwezi kumsamehe, basi nakwambia yeye nishamsamehe, na wewe amali yako sikubali, sitaki. Al-adab ma'a Allah, kuwa na adabu na Allah subhanahu wa ta'ala, na kutowafanya watu to give up on Allah. Why? Kwa nini imekatazwa kumhukumu mtu akiwa duniani kwamba huyu hasamehewi ama huyu ni motoni? Why? Because as long as someone has breath, he still has a chance to go back to Allah. Ayuha lahibba, katika mambo ambayo yanakuharibia amali yako na utakosa thawabu, laysa al-su'u al-adab ma'a Allah, bal su'u al-adab ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Usimkosee adabu mtume wa Mwenyezi Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala azungumza juu ya masahaba, wale ambao Ar-Rasul akizungumza baina yao na wengine wanazungumza na mtume na kunyanyua sauti juu ya sauti ya mtume. Allah yasema, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Allah subhanahu wa ta'ala atukataza tusimkosee adabu ar-Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Na katika mambo ambayo yalikuwa kifanyika mpaka aya hii kashuka, ni kwamba walikuwa kikuja la Arab, watu kutoka Badia, na they are not civilized, walikuwa si watu ambao wana ustaarabu. Wakija, ya Muhammad, wanakuwa ni wenye kunyanyua sauti. Ar-Rasul, Allah anamwambia, no, don't disrespect my prophet, and do not raise your voice over the voice of my prophet, or else I'll not accept any good deed that you've done. Respect my prophet. Mtu kukosea heshima mtume sallallahu alayhi wa sallam na kutokuwa na adabu inakuwa sababu ya Allah kutokubali amali yake. Na sahizi ar-Rasul hayuko, lakini katika kumkosea adabu mtume sallallahu alayhi wa sallam ni kwamba unaambiwa, hadha min sunnati nabii sallallahu alayhi wa sallam, hii ni katika sunna bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asa, hii sunna kila saa wachana nao.
su'ul adab ma'a rasulillah sallallahu alayhi wasallam. He's not around, and that's what you're saying. If you are in front of him, you would have said the same thing. This is what al-Rasul said. I said, no, it's not important. Wal-iyadu billah. Su'ul adab ma'a rasulillah, you'll meet Allah and you might not get any reward for any good deed that you've done. Al-Rasul sallallahu alayhi wa sallam, tusimkose adabu. Katika mambo ambayo hauna thawabu na itakufanya ukose amal, ni kumkhalifu sunna ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kwa kufanya ibada kwa njia ambayo hakufanya yeye. Ukawa ni mbunifu na kuleta uzushi katika dini. Kala sallallahu alayhi wa sallam, man amila amalan leysa alayhi amruna fahuwa radd. Anayefanya amal ambaye mimi sijafanya, anayetaka kuwa karibu na Allah kwa njia ambayo mimi sijamfundisha, basi Allah hakubali. There is no gateway to worshiping Allah except the gate that al-Rasul went through. Al-Rasul sallallahu alayhi wa sallam akaonya akasema, man amila amalan, anayefanya amali yoyote, leisa alayhi amruna, haiko katika njia yetu na mwenendo wetu, si mimi niliwafundisha, fahuwa radd, Allah will not accept. Allah only accepts that you worship him in the manner that I have worshipped him sallallahu alayhi wa sallam. Ayuha lahibba, katika mambo ambayo yanaushtua, ambayo inakuwa ni yenye kutia hofu, ni mtu kufukua ni mwenye kufanya amali nzuri akiwa na watu, lakini the moment akiwa peke yake kufanya mambo ambayo hayamridhishi Allah. Al-Rasul sallallahu alayhi wa sallam asema, la'alamanna aqwamu min ummati ya'tuna yawma al-qiyamah bihasanati amthali al-jibali ittihamatin bayda faj'aluhum Allahu 'azza wa jalla haba'an manthura. Al-Rasul sallallahu alayhi wa sallam asema, najua watu kutoka umma wangu watakuja na hasanat nyingi, ukubwa majabali, mountains, siku ya kiyama. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala atakataa na hakubali na hawaambia mimi siopati thawabu na hamuna malipo mbele yangu. Qalu ya Rasulullah, qala Thawban, ya Rasulullah, sifhum lana ya Rasulullah, jallihim lana alla nakuna minhum wa nahnu la na'lam. Thawban radiyallahu anhu alikuwa amekaa pale akasema, ya Rasulullah, can you give us a description of them? Can you explain what is it that they did so that we are not amongst them, we keep away from that? Al-Rasul sallallahu alayhi wa sallam akawambia, ama innahum ikhwanakum wa min jildatikum wa ya'khudhuna min al-layli kama ta'khudhun. Al-Rasul sallallahu alayhi wa sallam sayyid akawambia, hao ni watu wenu na ni mmoja wenu na wanafanana na nyinyi na pia ni watu wa kuamka qiyamul layl, walakinnahum, ni watu ambao, walakinnahum aqwamun idha khalu bi maharimillah intahakuha la ilaha illa Allah, ni watu ambao the moment wakikaa peke yao hakuna mtu anamuona, wanafanya mambo ambayo ni machafu. Ayuha lahibba, ukikuwa peke yako na wafanya machafu, basi ujue ya kwamba uko katika hatari. Al-Rasul sallallahu alayhi wa sallam akabainisha ya kwamba hawa amali zao haizitakubaliwa. Katika mambo ambayo yenye kusababisha amali yako isikukubaliwe, ni mtu kumwendea mpiga ramli, fortune teller, ukamwendea to just to go and see what they're going to say, and you never believed in it. Qala sallallahu alayhi wa sallam, man ata arrafan fasa'alahu an shay lam tuqbal lahu salatun 40 layla, lam tuqbal lahu salatun 40 layla. If you go to a fortune teller, mpiga ramli, kambia, read my palm, and they read your palm, and they told you, after 3 months, you'll get this, you're going to get a child, you're going to get married, just by reading your palm. And astrology, they go through the moons and they start seeing things, and they tell you, you know, after 5 months, this is what's going to happen to you. And you didn't believe them. Just the fact that you went to them, Al-Rasul sallallahu alayhi wa sallam says, لَمْ تُقْبَلْ صَلَاةٌ أَرْبَعِينَ لَهُ. 40 days that you're going to pray, Allah will not accept salah for 40 days. So what will happen? If a person went just before Ramadan to a fortune teller,
in 10 days, and then after a week you have Ramadan, anything, any salah he prayed in Ramadan, even Laylatul Qadr, will not be accepted. That is, if he just wanted to see, he did not believe in him. But what happens when he believes in him? Oha, when you believe in a fortune teller, they read your card, they read your palm, they tell you to drink from a coffee cup, and they tell you, let me read the cup. And you believe in them, na ukawamini. Hukum yake ni nini? Qala sallallahu alayhi wa sallam, man ata arrafan au kahinan fasaddaqa bima yaqul, faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ukamwendea mtu fortune teller, mpiga ramli, akasoma mkono wako, akakwambia ni hivi na vile, basi ujue ya kwamba, na ukamwamini, ukasema kweli, itafanyika kama alivyosema, al-Rasul sallallahu alayhi wa sallam asema, umemkufuru Allah, na umekufuru yale ambaye Allah amemshukishia mtume Muhammad, nayo ni wahi Qur'an. Ayuhal ahibba, katika mambo ambayo lazima tujichunge nayo yenye kutupunguzia thawabu, ni mtu kuweka kalb, a dog in your house. Qala sallallahu alayhi wa sallam, man amsaka kalban fa innahu yanqusu min amalihi kulla yawmin qirat illa kalbi harthin aw kalbi mashiyah. Qala sallallahu alayhi wa sallam, man ittakhadha kalban illa kalbi zar'in aw ghanamin aw saydin fa innahu yanqusu min ajrihi kulla yawmin qirat. Qul a'udhu billah. Unapoweka kalb, you put a dog in your house, unless it's of three use, for security, for farming, and for hunting. One of these three reasons. Ikiwa utaweka mbwa na it's not one of these three reasons, na haiko katika hizi tatu, al-Rasul sallallahu alayhi wa sallam asema, فَإِنَّهُ يُنْقَسُ مِنْ عَمَلِي كُلَّ يَوْمٍ قِرَاطٍ. Kila siku, his a'mal are taken every day by putting a dog in his house. Qirat, mwajua qirat? Qirat ni Jabali Uhud, ajr. Every day, ajr ya Jabali Uhud is taken from you for putting a dog in your house. Ayuhal ahibba, these are some of the things that would render your amal null and void. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله وكفى وصلى الله على نبيه المصطفى. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ به بنفسه وثنى بملائكته القدس وثلث بكم عباد الله حيث قال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وأبي سبطين علي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم في غزة، اللهم كن لهم معينا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا، اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم، اللهم أعنهم ولا تعن عليهم، اللهم انكر لهم ولا تنكر عليهم، اللهم انصرهم على من بغى عليهم، اللهم لا تشمت بهم عدوا ولا حاسدا، اللهم عليك بأعداء الدين فإنهم لا يعجزونك، اللهم عليك باليهود ومن عاونهم، أرنا فيهم عجائب قدرتك، لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية، واجعل لمن خلفهم عبرة وآية. اللهم يا منزل الكتاب، يا مجري السحاب، يا سريع الحساب، يا هازم الأحزاب، اهزمهم وزلزلهم يا قوي يا عزيز. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، اللهم اصلح أحوال المسلمين في كل مكان، في مشارق الأرض ومغاربها، اللهم اصلح أحوال إخواننا في السودان وفي الصومال وفي سوريا وفي ليبيا وفي لبنان وفي الحبش وفي الأفغان وفي العراق وفي اليمن وفي كشمير وفي بنغلاديش وفي روهينجا وفي كل مكان. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس الكرب عن المكروبين، واقض الدين عن المدينين، وفك أسر المأسورين، وارحم موتى المسلمين، واشف جميع مرضى المسلمين. اللهم رب الناس، اذهب البأس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما، شفاء لا يغادر ألما. عباد الله، ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب، رب ارحمهم كما ربونا صغارا، ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما، اللهم اصلح اولادنا واولاد المسلمين، اللهم انبتهم نباتا حسنا واجعلهم ذرية طيبة واجعلهم ذرية صالحة،
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا جميعا واغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.